Naam, asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka One TV, kokote ambako unakuwa unatazama matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, Rajab ndo jina langu, na unapoona matangazo kama hivi hatupo ndani ya studio, na maana tupo nje kidogo ya studio, lakini hii haitazuia kwamba tusiwe tunaleta zile taarifa ambazo ni za muhimu na ambazo pia wananchi wanakuwa kuna zisubiria. Leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na hali ambayo iko nazidi kuwa tata katika maeneo ya Kanyabayonga kwa mkia tarehe 27, 28 na hivi 29, mashambulizi makali ambayo yalizidi kuendelea kule na kusababisha kwamba, kwa taarifa ambazo ziko zinakuja kwamba Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF watakuwa wameingia ndani ya Kanyabayonga. Ila kwamba hatujawa na uhakika wa kutosheleza, maana vyanzo vya serikali bado havijatoa havijathibitisha haya, na pia watu ambao wako ndani ya Kanyabayonga pia wengi bado hawajatupa taarifa kamili, maana hawapatikani kulingana na hali ambayo iko inaendelea hivi ndani ya Kanyabayonga. Na jambo la pili pia tuzungumzie kuhusiana na mazishi ya Mwami Simbi Charles ambaye alifariki dunia Jumamosi iliyopita baada ya kushambuliwa kwa risasi na wanajeshi wa FARDC maeneo ya Mboko, ambako mazishi yake yatafanyika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024, na mazishi yatafanyika Mboko hivi ikiwa ni siku ya Jumamosi, ambako maandalizi yako yanafanyika na watu wa aina mbalimbali wamekwisha kuanza kuwasili ili kuweza kuandaa kila ambacho kitakwenda kufanyika ili kuweza kumhifadhi mwami wa Bashi Simbe hapa maeneo ya Mboko. So ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku, tafadhali sana hakikisha kwamba una like, una subscribe, pia una share Baraka One TV. Unaweza kwa comment pia, ili kuwa na tupa nguvu na kufanya kwamba tuzidi kusonga mbele. So karibu sana. Tayari tupo na K11 na uchafu hivi tunaelekea 12. Hakikisha kwamba tunazidi kusubscribe na kushare. Hii ni jambo la maana sana, na pia ndio jambo pekee ambalo mnafanya sisi tunakuwa tuko na nguvu za kuweza kusonga mbele. Na tuanze kwanza na hii hapa. Mazishi ya Mwami Simbi Charles ambaye alishambuliwa kwa risasi na wanajeshi wa taifa wa FARDC maeneo ya Mboko ikiwa ni Jumamosi, na kufariki dunia Jumamosi hiyo hiyo usiku kwa mkia Jumapili. Hali ilikuwa sio nzuri sana Mboko, hali ilikuwa tata, wananchi walichachamaa na kuweza kufunga mitaa, kwa hiyo Mboko ilikuwa imechachamaa kabisa. Na baada ya hapo pia Jumatatu pia siku ya kwanza ilifuata hivyo hivyo kwa maandamano, lakini wanajeshi wa wazalendo ambao walishuka waliweza kutuliza pressure na mji wa Mboko ukakuwa kama vile umetulia, maana Mboko ni sekta ya Tanganyika na ndo makao makuu ya sekta ambayo yanaongoza sekta ya Tanganyika. Itafahamika tu kwamba tarafa la Fizi lina sekta 4: Lulenge, Nganja, Tanganyika na Mtambala. Kwa hiyo moja kati ya sekta hizi ilikuwa imegubikwa na shida baada ya kufiwa na Mwami Simbi. Mwami Simbi ni mwami wa asili ya Bashi Simbe, Babungwe Noro, na maeneo ya Babungwe Noro inaanzia kilalo cha Sanja kwenda mpaka Makobola ya ngambo ya Fizi. Kwa hiyo hali ilikuwa iko ni tata sana. Sasa maandalizi yake, mazishi yake yatafanyika siku ya kwanza ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 7 2024. Yeah, na pale Baraka One TV tutakuwa tuko live kabisa kupitia YouTube, utakuwa unatufuata vizuri sana. Na kisha jinsi kabla ya kuweza kufikia katika maandalizi yake ya kuweza kumhifadhi, tumezunguka maeneo ya makaburi, jinsi walianza kuchimba kaburi, jinsi wako wanajenga kaburi, na jinsi hali tu iko inaendelea hapa maeneo hapa kwa Mwami, ambako watu ni wengi wanashinda hapa, wanalala hapa, na maandalizi yako yanaenda tu vizuri bila kuwa na wasiwasi wote, na zile taratibu za mila ambazo zinastahili watu kuwa nazifuata ndizo ambazo wako wanazifuata kila mahala
wanakuja na mchango wao ili kuweza kuendeleza kuwasaidia kualisha wale ambao wako wanashinda hapa katika msiba wa Mwami Sembe. Taarifa zingine zaidi zitakuja hiyo siku ya Jumatatu. Jumatatu ndo tutakuwa na ile exclusive, utapata kujua maisha yake, hali yake ya uongozi, wananchi wanamzungumzia nini, viongozi wanasema nini juu yake. Hivyo vyote vitagubikwa siku hiyo ya kwanza, ndio siku ambayo atakwenda kuzikwa. Kwa hiyo kwa taarifa hii hapo unaweza pia ukawasambazia wengine na ukaambia wengine kwamba wawe chonjo, wasubirie siku ya kwanza na watakuwa wanapata matangazo kutoka Baraka One TV. Najua kuna wale ambao wako Australia, Canada, hawakufika huku, ambao wako US pia hawakufika, ambao wako Europe pia hawakufika, Uchina pia, Urusi na sehemu zingine, wale wote ambao wanajua kwamba hawakufika Afrika, zaidi sana hapa Mboko ili kuweza kushuhudia kile ambacho kiko kinaendelea hapa, watakuwa waki pata matangazo yetu live kupitia Baraka One TV. Ndio kazi ambayo tumeona tufanye ili pia kuweza kuwasaidia wengine ambao wako mbali. So kikubwa ni hivyo, kukaa pembeni tu ya B1 TV ili kuwa napata taarifa hizi. Kwa maelezo mengine ni kwamba wanajeshi ambao walisababisha haya mauaji ya Mwami Sembe, Mwami Simbi Charles watatu wamefariki. So watatu, wawili wamefariki. Kwa maana kuna mmoja ambaye alikuja kumtonya mkubwa, akamwambia kuna watu watakuwa tayari wako hapa, naye pia tuliongea naye, lakini bahati mbaya baada ya kuongea naye ile siku inayofuata akawa amefariki dunia, na yule kamanda wao pia ambaye naye alifariki dunia, na mwingine askari ambaye kwa ni mlinzi pia amefariki dunia. Sasa kuna wengine watatu akiwemo mlinzi wa Mwami mpaka sasa hivi wako chini ya ulinzi, na wanajeshi wengine wawili kwa ajili ya kutoa maelezo zaidi. Unaona haya mambo yusi yako yanaenda, watu ni kama hawakuwa wanaelewa hivi. Kila mtu yuko anakuja na taarifa zake. Lakini taarifa ambayo mimi nilipata kutoka kwa yule ambaye anasemekana alikuja kumwambia Mwami, alikuja kumwambia kamanda wake kwamba Mokonzi, toka hapa, kuna watu wanakuvizia kwa risasi. Aliongea ambacho aliongea na kile ndio ambacho mimi nashikilia. Ila kuna wengine watakuwa wanaongea mambo mengine ambayo sina uhakika nayo, lakini kila ambacho yeye alizungumza ndicho mimi nina uhakika nacho. Na serikali pia inasema itakuja kufanya mashtaka ya hawa watu ambao walisababisha mauaji yatafanyika live kabisa hapa Mboko, na yatakuwa ni ya wazi, kila mtu aweze kuona, na hukumu itatoka hapa Mboko kwamba hawa ambao watakuwa ni wahusika hawatapelekwa nje ya Mboko, ili watahukumiwa hapa Mboko. Ndio tunasubiria hiyo, kama itakuwa ni baada ya maziko ama kabla ya maziko. So hii ni Baraka One TV, endelea kuwa pamoja na sisi kwa taarifa za zaidi na taarifa kamili. Baada ya hizi taarifa kutoka Mboko kwa Mwami Simbi ambaye alifariki dunia, na moja kwa moja tunaruka na kwenda maeneo ya Kivu ya Kaskazini, katika kitongoji cha Kanyabayonga ambacho ni takriban sasa hivi miezi miwili kinawatoa jasho waasi wa M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa kujaribu kuingia Kanyabayonga. Mapambano yalikuwa ni makali sana, na haya mapambano yalifanyika kuanzia tarehe 26 mwezi huu, tarehe 27 na hatimaye tarehe 28. Kwa taarifa ambazo zinatoka kwenye mitandao mbalimbali kwamba waasi wamejaribu kuingia Kanyabayonga, na inavyosemekana kwamba hivi wako ndani ya Kanyabayonga, licha kwamba serikali bado haijatoa tamko rasmi. Serikali ya DRC haijatoa tamko rasmi kuhusiana na hili swala. Taarifa ambazo ziko ni kwamba tayari hiyo siku ya Alhamisi maeneo ya Mikiri na Kimaka ilikuwa imeangukia mikononi mwa waasi wa M23. Na Mikiri ni jirani tu kidogo na Kanyabayonga, pamoja pia na Kimaka vikiwa viko ni karibu kabisa na Kanyabayonga. Kulingana na mashirika ya kiraia ya maeneo hayo ni kwamba mapambano makali yalifanyika kati siku nzima kati ya FARDC na M23 na wazalendo, ikiwa ni siku ya Ijumaa sasa jana.
katika maeneo ya Kanyabayonga, na mpaka jinsi inafika usiku ni kwamba hali ilizidi kuwa inaonekana kuwa mbaya, na hivyo wananchi kukimbia kukosa mahala pa kujificha, maana hali ambayo walikuwa wanakutana nayo ilikuwa ni ngumu sana wao kuweza kuhimili vishindo vya risasi, magrenade pamoja na mabomu ambayo yalikuwa yanatupwa kutoka kwa waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ya Rwanda. Mikiri ndani ya grupema ya Itala katika tarafa ya Rubero, inasemekana kulingana na Kanali Alan Kiwema, administrator wa teritwari ya Lubero, amesema kwamba mabomu ambayo yametupwa na waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo kuelekea kijiji cha Mikiri imeweza kusababisha mauaji ya watu wengi, na watu wengine pia wanasema kwamba katika maeneo ya Lailai katika mtoni wa Luholu pembeni tu ya Lusoga ndani ya tarafa ya Ruchuru katika mkoa ambao katika maeneo ambayo pia yanapakana na Lubero na Walikale, hali imekuwa mbaya, maana watu wengi wanakimbia maeneo na kusababisha wakimbizi hivyo kuwa wengi sana. Hii ni taarifa kutoka huko huko maeneo ya Kanyabayonga na vijiji ambavyo vinazunguruka Kanyabayonga. Sasa ikasemekana tena kwamba FARDC ambao wako pamoja na wazalendo katika muda huo huo na maeneo ya Lailai kijirani tu na Kimaka katika karibu tu kilomita 5 hivi maeneo ya kusini na mji wa Mikiri ndani ya grupema ya Itala, waasi wa M23 wamejaribu kuingia ndani ya Kanyabayonga, na hivi jinsi tuko tunaongea hapa, Kanyabayonga iko chini ya mikono ya waasi wa M23, lakini serikali ya DRC bado haijaweza kuconfirm hizi mambo jinsi hali iko inaendelea. Na mashirika ya kiraia yameweza kusema na kuthibitisha mabomu ambayo yametupwa na M23 na hivyo kusababisha watu wengi kukimbia maeneo yao na wengine pia kupoteza maisha. Unajua, kwenye mapambano, kwenye makombora, watu waga wanakimbia ovyo ovyo, na wale ambao wanakimbia bila kuangalia ndio wanasababishwa na matatizo ambayo wako wanakutana nayo. Ni baada tu ya remise reprise ya waziri wa ulinzi bwana Mwadianvita kuchukua madaraka na kuahidi kwamba atafanya chini juu kudhibiti maeneo yote ambayo FARDC walikuwa wanaikalia, na hivyo kuweza kuwafukuza wale waasi wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF ya Rwanda. Lakini imekuwa kuni ngumu sana, maana nguvu za waasi zinazidi kuongezeka. Unaona, waasi wa M23 sio tu watusi ambao tunawajua kutoka Rwanda, hapana. M23 ni platform kubwa sana. Sana. Ndani yao kuna Waganda. Tena Waganda hao hao ndio FARDC wako nao, wanafanya kazi ya pamoja maeneo ya Ituri. Waganda hao hao ndio serikali ya Kongo wala hata aishughuliki nao, inawakamata kama vile ni watu wa karibu ambao wanafanya kazi. Kumbe hao hao pia ndio wako wana support M23. Ndani ya M23 kuna Wasomali, kuna Wakenya, unaona? Kuna wa Eritrea, kuna watu wengi ambao wana support M23 ili kuiangusha samani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini serikali ya Kongo bado inajaribu kujitutumua, inajaribu kufanya mbinu chini juu ili kuona kwamba je, wanaweza kudhibiti hii hali ambayo iko inaendelea, na kama wataweza watatumia njia gani ili kuweza kudhibiti hii hali. Kwa hiyo tunasubiria mpaka leo hii tarehe 29, tunasubiria kauli ya serikali kama kweli Kanyabayonga imeanguka mikononi mwa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda, ama bado mapambano pembezoni mwa Kanyabayonga yanaendelea.
Kwa yote kwa yote serikali itatoa kauli zake, lakini isipotoa kauli zake basi itapofika kesho asubuhi tutakuja na taarifa zingine ambazo zitakuwa ni za kuconfirm moja kwa moja kwamba Kanyabayonga kweli iko mikononi mwa FARDC ama imeangukia mikononi mwa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda. Kulingana na vyanzo vingi mpaka leo vinadhibitisha M23 wamechukua Kanyabayonga. Hii ni Baraka One TV, ndio kwa pamoja na sisi. Usikose kushare, kusubscribe na kulike ili uwe kwanza kupata kila matangazo yetu kutoka DRC. Asante.